So like today kuna hii song imetokea, like ni mse like amepata new catch, like unajua ex wangu anatupeleka through many things. Sasa like ni kama unajivumia msemo umepata new, you know, like kitu kama hiyo. Sasa mimi nataka tusikize hii ngoma, oh feel unaisikiaje, na kama ujijaribu challenge enda you enda TikTok fanya challenge. Unajua the best way ya kupata attention TikTok ni kufanya so many challenges na trend. Na the good thing is mimi kaa kitu ina trend, kuwa sure nitakuwa nimekuwekea. So like hizi vitu zenye mimi uweka, unaweza kuwa kichangamko ukipata na hiyo sound unaifanya ya na bila kupoteza wakati, twende tuone nini amekuwa akifanya. Raha kwa baby mpya mina Jinafasi, karaha zako ex kwangu hazina nafasi, nanenepeshwa kwa vitamu vikisikisi. Yeah, so unacheki like anasema amepata like baby mwingine, like saa hii ako na raha, like unasikia venye like everything is good. So unacheki TikTok is all about kujinice. Okay, unaweza express hadi feeling yako kitu ingine. Yeah, so like huyu ameamua ku express feeling. Like unacheki ingoma like inaweza sikizwa na mtu yoyote, si ati hata nini. Okay, unaweza fanya tu challenge hata kama usikiza hizo ngoma. Unajua the more unazifanya the more unapata followers. Yeah, hiyo ndio kitu mimi naweza kuambia, na tuendelee tusikize sasa. Exi usaha ufai kabisa kama kamasi, yani tamu kubana patiwa. Yeah, hiyo ndio imekuwa challenge yetu ya leo. Tupatane tena kesho, same place same time. Na kama uja subscribe please subscribe, ndio kila kitu kitoka tu hivi uko wewe msio wa kwanza kuwa notified, na kupromise utapata mafollowers bora umefanya kitu yenye mimi nimekuambia. And I could promise, yeah, it'll go in their feet. See you next time, casual, same place, same time. Bye.